Na kwa sababu niko hapa, nataka niongee kwa niaba ya chama cha ODM. Mimi kama katibu wenu nimepewa kazi, na sifanyi kazi hiyo kwa kumchukia yoyote ama kwa kumuonea yoyote. Sheria ya vyama ilitungwa ikasema usiwe mkeka mwenye kulaliwa na kila mtu. Sheria hiyo mwenye kutunga sio Sifuna. Sheria ya chama cha ODM mwenye kutunga sio Sifuna. Mheshimiwa SG, kwa heshima zote mahali ulipofikia hautaweza kuendelea. Kwa heshima zote, kwa heshima zote mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia masuala ya chama cha ODM, tuko hapa kwa mazishi kumfariji King. Hatuwezi heshima wa Mijikenda. Asante sana kwa heshima hiyo uliotupatia kama wa Mijikenda. Tunajivunia, tuko nyumbani na tuko hapa kufariji familia, na sio jambo lingine. Vyama tafuta forum.